baada ya leo nisikusikie tena jambo hili. Mambo ya uvuvi mimi sitaki. Mimi nikuvunjie basikeli yako au wewe ushaniharibia biashara yangu? Kwanza nani atanunua takataka zako? Ewe. Chakula unakiita takataka? Asipoleta marejesho tutatoa maamuzi. Rudisha kombe. Sifunzwa na wazazi, atafunzwa na ulimwengu. Umeiona digiri na vuliwa kombe? Nataka kombe za 500. Pesa yote ile kombe za 500? Hasan! Usisikitike sana. Inawezekana binti yako sasa ameona hii shughuli ya uvuvi kwake yeye ndio ina maslahi na yeye. Nilikwambia achana na mambo ya kuvua kombe na kuuza. Kwa hiyo sio kumwamini, sijui kama pesa hajazitumia. Sada, tupe pesa zetu. Tatizo lake yupo kimya, anajiliza tu.